Yeshua Stahili. Wa Stahili. Thank you, Jesus. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni Baba, ukashuka kutukomba. Wa Stahili. Kwa nguvu mwambie utukufu na heshima. Mwambie Bwana uliacha enzi, uliacha enzi yako na mamlaka, na mamlaka mbinguni, ukashuka kutuokoa.
utukufu na heshima kina wewe Bwana ni wewe Yesu uabudiwa ni wewe ni wewe ni wewe oh utukufu heshima tusikie kwa njia ya radio, kwa njia ya TV, television. Hebu omba pamoja nasi jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakuenzi. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya rehema yako kwamba hatuangamii. Ni wewe umetutunza kwa pendo lako kubwa tangu alfajiri hata sasa. Tumeuona mkono wako Mfalme wa amani. Umetushindia, umetushika na mkono wako ulio hodari. Ni wewe peke yako umetulinda, umetutunza. Ni kweli tumepita katikati ya maji mengi, wala hatukugarikishwa. Tumepita katikati ya moto, wala hatukuteketea. Wewe peke yako umetuvusha katika mito ya machozi na katika bonde la vilio. Ni nani aliye kama wewe, Mungu mwenye rehema? Na ndiposa tunaungama na kutubu mbele za uso wako. Yamkini tumekutenda dhambi Bwana, tunaomba rehema, tunaomba utuoshe kwa damu yako ya thamani, utukubali jioni ya leo. Pende kusema na ulimwengu waziwazi tena, seme nasi, mioyo yetu inaona kiu na shauku, nasi tunakungoja e Bwana, naam tumekungoja. Kama walinzi waingojavyo asubuhi, ndivyo tulivyokungoja Bwana wa mabwana, ndivyo tulivyokungoja simba wa kabila la Yuda. Ndivyo tulivyo kungoja Mungu wa rehema. Ulitume neno lako, nalo likafanikiwe. Neno lako halitakurudia bure. Baba, ndipo tunapoombea hata wagonjwa walioko hapa, wagonjwa walioko majumbani, walioko mahospitalini, walioko ndani na nje ya nchi kwa matibabu. Tunawataja madhabahuni pako e Bwana, na uliza damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe ikapenye katika maisha yao, na roho ya uzima, na roho ya afya, afya yako ya kimbingu, ukawarudishia afya na kuponya majeraha yao yote. Baba, ninakuomba kwa damu yako ya thamani uliponye kanisa lako. Sante kwa ajili ya wachungaji na huduma kubwa ya utunzaji na ushauri kichungaji ambayo imefanyika mahali hapa. Sante kwa jinsi ambavyo umeonekana ukitenda. Utukufu wote na heshima na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe. Tubarikie sasa na daima katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Sema nasi Mungu wetu. Amen. Pigie Bwana makofi mengi. Punga tena pamoja nasi. Hebu punga mkono wako pamoja nasi. Alafu mpigie Bwana vigelegele. Hallelujah. Ongeza tena makofi mengi kwa Bwana. We are a chosen generation. Ongeza makofi na vigeregere kwa Bwana Yesu. We are a chosen generation. Oh, for the show.
Praise team, we to apigie makofi mengi waimbaji hawa. My God, my Lord. Ninayo heshima kubwa na moyo wangu unanyenyekea sana kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya jioni siku hii ya leo. Hii ni ibada ya masifu ya jioni kutoka katika usharika wa Kijitonyama, kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Na mimi ninawakaribisha ninyi mlioko hapa, wale wanaotusikia kwa njia ya radio, lakini wanaotufuatilia pia kwa njia ya TV online. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hebu punga mkono wako pamoja nasi. My God, my Lord. Alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Ninayo heshima kuwakaribisha ninyi wote kabisa katika ibada hii ya masifu ya jioni baada ya evening glory, na tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo amekuwa pamoja nasi akitupigania na kutushindia. Na ninawashukuru pia wachungaji ambao tumekuwa nao hapa kwa neema tangu tumeanza programu hii ya pastoral care and counseling, ushauri na utunzaji kichungaji. Na tunamshukuru Mungu, mamia kwa maelfu ya watu wamehudumiwa mpaka kufikia leo. Tumeuona mkono wa Bwana sana kwa mwezi mzima. Tungeinua tena mikono yetu kumwadhimia. Hayo makofi yatoshi. Pigie Bwana vigelegele vingi kabisa. Hallelujah. Mabibi na mabwana, juma letu la pastoral care and counseling tunamaliza kesho kwa sakramenti ya meza ya Bwana. Wachungaji wengi hawapo, bado wapo kwenye kliniki zao wakimalizia wale watu ambao ni wachache, ambao kiukweli lazima waweze kufanyiwa huduma. Pengine wengine watamalizikia saa 3 za usiku au saa 4 za usiku, lakini leo takribani karibu watu 700 wamehudumiwa. Oh, tungempigia Bwana makofi. Hayo makofi yatoshi. Tungemwadhimisha Bwana. My God. Na takribani watu 70 wamerudishwa kundini hivi leo. Oh my God. Na karibu watu 10 wamebatizwa. Kwa hiyo haya ni mavuno makubwa sana katika shamba la Bwana, ni mavuno makubwa sana nyumbani mwa Bwana. Na ninaendelea kunyenyekea sana kuwashukuru wachungaji. Tumeendelea kutangaza juu ya ibada ya kesho itakayoanza saa 12 kamili. Ibada ya kesho ni ibada maalum ya sakramenti ya meza ya Bwana, ibada ya chakula cha Bwana, misa takatifu ya kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana. Kwa hiyo tunawakaribisha ninyi nyote katika ibada hiyo. Wewe unayenisikia kwa njia ya radio, uliyetufuatilia kwa mwezi mzima wa Septemba, kesho tunafanya maadhimisho yetu. Ni ibada ya tatu kwa mwaka, kwa miaka mitatu mfululizo. Tulianza programu hii ya ushirika mwaka 2017 na tulifanikiwa pia kufanya 2018, na tena huu ni mwaka wa tatu. Na najua Mungu wetu ni Mungu wa utatu na ukamilifu wa utatu, na kuna jambo kubwa litafanyika katika ibada ya mwaka huu. Hebu mpigie tena Bwana makofi mengi ya shangwe. Hallelujah. Kwa hiyo tafadhali ninakukaribisha sana katika ibada hiyo, usipange kukosa, uwahi. Tuna taarifa ya watu kutoka nje ya nchi, kutoka mikoani, na wale wa Dar es Salaam ambao wataweza kushiriki pamoja nasi katika hiyo ibada. Kwa hiyo ni ibada kubwa sana, na ningekuomba kwamba uhakikishe kwamba unapata nafasi ya kushiriki pamoja nasi na kuwahi, lakini kuwaalika wale watu ambao wangependa kushiriki. Darasa la 7 wamemaliza madarasa yao,
na wengi wako nyumbani, na ukumbuke ni wale waliopata kipaimara. Na tungeomba sana waweze kufika kwa ajili ya ibada ya chakula cha Bwana. Na ibada hii itakuwa ni ibada maalum ya maombi na maombezi, na wachungaji zaidi ya 35 ambao walikuwepo kwenye pastoral care program, na wengine tutakao waomba ambao utashirikiana pamoja nao kwa ajili ya ibada hiyo kubwa ya chakula cha Bwana, lakini ibada ya maombi na maombezi. Na tunategemea wachungaji hawa wakiwa kwenye mavazi yao rasmi ya kikuhani waweze kutoa baraka na kuweka mikono ya baraka. Ni mwezi wa kichungaji, na tutatoa baraka za kichungaji, baraka ya Haruni kwa mtu mmoja mmoja. Lakini pia naomba ujiandae kwa ajili ya sadaka maalumu ya shukrani, sadaka ya kipekee ambayo moyo wako na Roho Mtakatifu ameshuhudia pamoja na roho yako. Ukiwa umejiandaa kutoka nyumbani, unaweka kwenye bahasha yako. Ukiwa unatokea kazini na umefika hapa, utakuta wazee wa kanisa na watakupa bahasha, na utapata nafasi ya kuweka sadaka yako kwa utulivu na kuomba, na kupokea karatasi maalumu ambayo utaandika mahitaji yako kadhaa, utaandika na utaweka kwenye hiyo bahasha sadaka yako, na baadaye utaweka kwenye boksi letu la maombi, na mahitaji hayo yataombewa daima. Kama unavyoona kila mara wachungaji wakishuka madhabahuni wote kwenda kuweka mikono kila ibada inayofanyika hapa asubuhi na jioni, na najua ya kwamba Mungu atatenda kitu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo naomba sana, kama tunapenda kumpigia Bwana makofi, acha tumuadhimishe kwa sifa, anastahili sifa zetu. Kwa hiyo nakuomba sana usiache kufika siku ya kesho. Na kuna wengine wametoka mikoani, hawana hata ndugu, wamechukua hoteli zilizoko hapa mtaani, hoteli chache zinazotuzingira hapa, ili waweze kushiriki hapa. Wengine wametoka Kenya na Rwanda, na tuliwaagizia mahoteli ya kushukia. Naona hata wao wenye mahoteli hapa itabidi nao wawe natoa sadaka ya fungu la 10, kwa sababu tumeanza, unajua huduma hii ni ya kimataifa. Sasa watu wanatoka mbali na wanahitaji mahali pa kulala. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tunaomba sana tafadhali, ujipange siku ya kesho. Tarumbeta zote 70, na sasa wako kwenye mazoezi. Tarumbeta 70 za Kijitonyama kwenye uniform zao za kijeshi watatuongoza katika ibada hiyo kwa maandamano, lakini pia katika ibada ile wataimba kwa namna ya pekee na ya tofauti na kwa ustadi nyimbo zetu za tumwabudu Mungu wetu. Lakini pia kwaya ya uinjilisti watakuwa platform kwaya, na kushirikiana pia na praise team. Kwaya zote zitakuwepo, kwaya kuu, kwaya uamsho, kwaya ya vijana, na wawe kwenye uniform zao na kwenye unadhifu. Na ibada hii itarushwa na vyombo mbalimbali vya habari ili kufikia dunia nzima pale ambako tunapaswa kufika. Tumsifu Yesu Kristo. Nitumie fursa hii pia kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya dada yetu mmoja kutoka Marekani, dada Lilian, ambaye amewanunulia Praise Team t-shirt. Ameshaandikisha, sio? Kesho watakuwa na t-shirt za maadhimisho. Huyu dada alipitia ofisini kwangu, na tayari nimewalipa hawa watu wa IT kwa ajili ya ninyi kupata t-shirt. Tunazo t-shirt za maadhimisho, lakini kumbukumbu maalum ya seminar na juma la kichungaji au mwezi wa kichungaji this September. Usizimie moyo, neno kuu linalotuongoza katika Samueli wa kwanza mlango wa 17, the power of I am. Kala nyingine ya t-shirt nzuri, the power of I am. T-shirt ni shilingi 15,000, zinapatikana pale nje na utaweza kupata. Tutafurahia wachache wakiweza kuwana collab kwenye ibada, yani mkachanganya changanya rangi kwenye ibada, tukawa na huu jumbe. Inaleta maana kubwa na inaleta kumbukumbu ya neno lile ambalo Mungu amesema nasi katika juma hili nzima. Kimsingi leo ndio tumemaliza kazi ya pastoral care counseling. Kesho wachungaji watakuwa hapa kwa ibada ya morning glory. Baada ya ibada ya morning glory,
watakwenda kwenye upper room, watakwenda basilica, sisi wa theolojia tunaita basilica, ambayo ni room ya wachungaji kwa ajili ya faraga, kujitenga, kuomba, kutafakari na kujiweka wakfu kwa ajili ya ibada ile ya jioni. Usihangaike kuja kesho, hata mimi kukutana na mimi barabarani usihangaike kunisalimia, hata kama ukiniona kwa bahati mbaya takuwa kwenye mfungo na sitaongea na mtu. Hebu ponga mkono wako pamoja nami. Ndio, tuna discipline ya order ya kunyamaza na kutafakari, kutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo tafadhali sana tunakuomba kesho usihangaike kuja. Ibada ya morning glory itakuwepo. Baada ya ibada ya morning glory, wachungaji watakwenda kwenye rumu ya kujitenga faragani, barazani pa Bwana, na kuomba na kutafakari na kujiweka wakfu kwa ajili ya huduma hii takatifu ya jioni. Narudia tena kuita dunia nzima, mataifa mbalimbali, na ibada hii kama nilivyosema itarushwa na vyombo mbalimbali vya habari kufikia dunia nzima, na ni ibada ya dunia nzima, ni ibada ya dunia nzima. Kwa hiyo ninawakaribisha na ninaomba wale walioko ughaibuni, tunatofautiana masaa, lakini ninajua wengine wataweza kutufuatilia live. Wengine wanaamka saa 9 za usiku, wengine kwao itakuwa ni saa 8 za usiku, wengine itakuwa ni saa ni mchana, wengine itakuwa ni asubuhi, lakini wote tunaomba sana tushirikiane maombi ya dunia nzima. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako maombi ya dunia nzima. Kwa hiyo tunawakaribisha sisi sote tuweze kushirikiana katika hayo maombi ya dunia nzima. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, ninawakaribisha sasa katika ujumbe wa neno la Mungu baada ya matangazo hayo. Wangapi wamenielewa? Sema mchungaji, tumekuelewa, tumekupata. Hebu punga tena mkono nione kabisa ambao wamenielewa na wamenipata sawa sawa. My God. Alafu sasa naomba mshike jirani yako mkono, mwambie mchungaji anakukaribisha kwenye ujumbe wa neno la Bwana jioni hii ya leo. Hallelujah. Good evening, class. This is the School of Healing. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Hebu fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Waamuzi mlango wa 11. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 11. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Waamuzi mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Waamuzi mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe huu mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walimwendea na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi walikwenda kumtoa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu?
Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka. Kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni. Nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni. Naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa. Tafadhali soma tena pamoja nami kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo, mlango wa kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kitabu cha Mathayo, mlango wa kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa 11. Mathayo, mlango wa kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa 15. Na mimi nawatangulia kusoma tena kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Ibrahim alimzaa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esron. Esron akamzaa Aram. Aram akamzaa Aminadabu. Na Aminadabu akamzaa Nashon. Nashon akamzaa Salmon. Salmon akamzaa Boazi kwa Rahabu. Salmon akamzaa Boazi kwa Rahabu. Rahabu akamzaa Obedi kwa Rutu. Boazi akamzaa Obedi kwa Rutu. Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa mfalme Daudi. Daudi akamzaa mfalme Suleimani kwa yule mke wa Uria. Mfalme Suleimani akamzaa mfalme Yeroboamu. Yeroboamu akamzaa mfalme Abia. Abia akamzaa mfalme Asa. Asa akamzaa mfalme Yeshofati. Yeshofati akamzaa mfalme Yoramu. Yoramu akamzaa mfalme Uzia. Uzia akamzaa mfalme Yotam. Yotam akamzaa mfalme Ahazi. Ahazi akamzaa mfalme Hezekia. Mfalme Hezekia akamzaa Manase. Mfalme Manase akamzaa Amoni. Amoni akamzaa Yosia. Mfalme Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake, wakati ule wa uhamisho wa Babeli. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu mwenyezi, mfalme wa utukufu, Baba, katika jina la Yesu, na litukuzwe na kuhimidiwa jina lako. Tazama, katikati ya miungu hakuna Mungu aliyekuwa mfano wako. Sante kwa ajili ya upendo huu ajabu kwamba tuitwe watoto wako. Naam Bwana, hivi ndivyo tulivyo. Nani aliye kama wewe, mwenye pendo la namna hii, hata ukautoa uhai wako kwa ajili yetu? Kwa hakika kama pendo hili lingepimwa kwa mizani, wala lisingekuwa na kipimo. Ni pendo la ajabu. Naam, hata bahari ingekuwa wino, na miti ikawa kalamu, na kila mtu akawa mwandishi, hata na mbingu zingekuwa karatasi kuandika pendo hili. Pendo huu ni mpana mno, e Bwana, hata mbingu zisingetosha, hata wino usingetosha. Pendo la ajabu
kwamba tuzaliwe mara ya pili. Sante kwa ajili ya watoto wako walioko hapa, na neema yako ya kimbingu ikapata kutufunika. Upende kusema na kanisa lako waziwazi, hawa watoto walioko hapa na wale wanaotusikia mahali popote pale duniani, neno lako lisikurudie bure, lifanikiwe katika mambo yale ambayo unalituma. Na hivyo ndivyo ulivyo, kwa jina lako takatifu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Halafu tuinue mikono yetu tena kumpigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe tena. Mabibi na mabwana, jioni ya leo tunaendelea na ujumbe wa neno la Bwana ambalo tumekuwa nalo hapa takribani wiki mbili, na Mungu amesema na mioyo yetu kwa namna ya pekee na ya tofauti. Tuna neno kuu kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 32b. Neno linasema asizimie moyo mtu yeyote. Asizimie moyo mtu yeyote. Hebu soma pamoja nami kwa sauti kubwa. Tena. Kwa sauti ya jioni. Asizimie moyo mtu yeyote. Na tunazungumza juu ya somo linalosema usizimie moyo. Na tumekuwa na mfululizo wa mafundisho kwa siku kadhaa. Ama ukiwa ni mtu wa IT, unaweza ukatuangalia kwenye library yetu ya YouTube. Lakini wale ambao wangependa na wako hapa, wanaweza kupata nakala za DVD pale mlangoni, na ukapata mfululizo wa mafundisho yote paka kufikia kesho. Mafundisho yote tumeyaweka kwenye library, na watu wengi wanategemea kupata hayo mafundisho. Siwezi kusummarize kila kitu, lakini acha niendelee leo. Nazungumza juu ya the power of I am. Usizimie moyo, the power of I am. Jitafute ili utafutwe. Jitafute ili utafutwe. Na hapa ndipo ambako kwa asilimia 100 nataka kuzungumza juu ya the power of I am. Hebu rudia tena hiyo title pale tafadhali. Hebu sema pamoja nami pale, jitafute. Tena. Tena. Alafu waambie watu wawili watatu ulioketi nao pale, waambie jitafute ili utafutwe. Jitafute ili utafutwe. Kwa sababu kuna watu wengi wanapenda kutafutwa. Anapenda biashara yake itafutwe. Anapenda huduma yake itafutwe. Lakini yeye mwenyewe hajawahi kujitafuta. Na kama haujawahi kujitafuta, huwezi kutafutwa. Huwezi kuwa mwanasiasa wa kutafutwa na jimbo. Ah, mwanasiasa unayetafutwa na nchi. Haujawahi kujitafuta. Kuna kasafari ka kujitafuta. Na nitazungumza hapa more than 100% ya mafundisho yangu jioni ya leo juu ya religious economy. Namna gani ujitafute. Kuna watu ambao baada ya kupokea mafundisho haya watapata nafasi ya kujitafuta, na kuna mambo makubwa ambayo yatatokea kwenye maisha yao, na watajitambua, mimi ni nani, who I am. Who am I? Mimi ni nani? Who are you? I know who. My God, my Lord. Ninajua mimi ni nani. The power of I am. I know who I am. Mabibi na mabwana, tumezungumza na hata waimbaji wameimba, I know who I am. Na tumefundisha hapa the power of I am. Lakini the power of I am, nguvu iliyoko ndani yako, uniqueness ulionayo, yani upekee ulionao katika maisha yako, karama, kipawa, huduma, uteka,
bahati, kisimati, utu wako hauwezi kujua paka umejitafuta. You will never reach your destiny unless otherwise umejitafuta. Huwezi kufika kwenye hatima yako paka umejitafuta. Na pengine naweza nikazungumza na wewe kwa mara ya kwanza leo juu ya kujitafuta. Na unfortunately watu wengi na hasa waimbaji wanaingia studio na wanatamani kwamba CD zao zitafutwe. Lakini CD ya mtu ambaye hajawahi kujitafuta haitakaa itafutwe. Utafanya uzinduzi na watu wakimaliza tu uzinduzi, kama kuna mgao wa soda na labda mandazi kwenye uzinduzi, wanapomaliza mandazi wakipanguza mdomo na tishu, na wewe wamekupanguza. Na kazi yako imesahauliwa. Kuna watu waliojitafuta kwenye siasa wakajipata. Mwalimu Nyerere, hayati baba wa taifa, by professional alikuwa ni mwalimu. Alisoma ualimu. Alikwenda Uganda akasoma ualimu. Alikwenda Scotland kusoma ualimu. Alifundisha shule kama mwalimu. Alipojitafuta alijikuta si tu kwamba ni mwalimu wa kushika chaki darasani, alikuwa ni mwalimu wa kufundisha Tanzania nzima, kusomesha akina Malechela wote waende darasani wasome. Baadaye akawa mwalimu aliyeruhusu elimu bure Tanzania nzima. Baadaye akasema si tu kwamba ni mwalimu peke yake, akajitafuta ndani yake, akajigundua kwamba ni president, ni mwanasiasa mzuri. Akaileta uhuru wa nchi katika nchi za Kiafrika ambako tulipata uhuru bila kumwaga damu. Na yeye mwenyewe akawa rais wa kwanza aliyeishi kwa miaka mingi zaidi, au kuongoza nchi kwa miaka mingi zaidi kuliko marais wote, anayetukuka na aliyetukuka Afrika na dunia nzima, aliyekubalika, aliyesaidia ukombozi wa Afrika yote. Baada ya kujitafuta akajipata ya kwamba yeye ni nani, ijapokuwa safari yake ilianzia kwenye chaki. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kwa hiyo kuna watu ambao hawataki kujitafuta, hawajawahi kujitafuta, hawana mpango wa kujitafuta, lakini wanataka wakipika chapati zao zitafutwe. Na amepanga kwenye baraza pale akitumbua, anataka na yeye watu waulizie, jamani vitumbua leo vipo? Mtu hajawahi kujitafuta lakini anatengeneza lamba, anatengeneza juisi za ubuyu, sijui. Mwingine amefungua na saluni, mwingine amejiita MC, hajawahi kujitafuta, anataka atafutwe, atafutiwe sherehe za ubatizo, kipaimara, ndoa na msiba. Lakini hajawahi kujitafuta. Hata kuna wadada ambao hawajawahi kujitafuta lakini wanataka watafutwe, I love you, I miss you. Hujawahi kujitafuta dada, I'm very sorry. Hujawahi kujitafuta. Mke mwema hutoka kwa Bwana. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Na sifa za mke mwema zimeorodheshwa kwenye ile mithali. Na huamka asubuhi kabla jua halijachomoka, husokota kwa miguu yake, kwa mikono yake, upenda watu wa nyumbani kwake. Wewe unalala una mashindano na maiti kwa usingizi, na umeovertake maiti, yani maiti ya Muhimbili, na wewe unavyolala maiti inasubiri. My God, my God. Haujawahi kujitafuta. Biblia inasema apatae apendaye usingizi, umaskini utampata kwa ghafla. Yaani utakujia kwa ghafla kwa sababu unapenda usingizi. Sasa kuna watu hapa ambao
ni walalaji plus hawajawahi kujitafuta katika maisha yao kwa namna iwayo yote. Unfortunately, Mungu atanijalia pengine kufundisha somo hili siku zijazo, na ahidi mwezi wa 12 pengine, Mungu akipenda. Labda mwezi wa 12 kwa neema ya Mungu. Lakini ni somo pana sana na linahitajika mno. Leo nitajaribu kusummarize tu ili uelewe muhimu wa kujitafuta. Na pengine kama haujawahi kuanza safari ya kujitafuta, uone sababu ya kuanza safari ya kujitafuta. Ni muhimu sana kujitafuta. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Alafu mwambie jirani yako, ni muhimu sana kujitafuta. Lazima ujitafute. Kabla hujatafutwa, lazima ujitafute. Unakuwa nesi hospitali, unakuwa daktari hospitali, haujawahi kujitafuta. Lakini daktari au profesa au nesi aliyewahi kujitafuta kwenye professional yake, watu wakija wanamtafuta. Hivi umeshaenda hospitali ukakuta profesa mmoja ana appointment na watu wanasubiria hata kama ni mwezi wa 20. People that are very serious. Kuna hospitali ambayo unaenda, kuna profesa mmoja hapa Dar es Salaam anayetibu mambo, anayetibu watoto. Yaani kwenda kwenye kliniki yake watu wanamkaga saa 10 saa 9 kwenda kuchukua namba. Wamama mlioko hapa, naona wamama wananongezana. Si mnamjua? Manake nikimtaja hapa mtasema wao mchungaji analipata hizi biashara, sijalipwa. Lakini saa 9 anakuja kuanza kuona watu saa 2 asubuhi, lakini saa 9 watu wako hapo. Amejitafuta akajipata na watu wanamtafuta. Waswahili wazuri wanasema chema kinajiuza, kibaya. Chema kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Na kinaweza kujitembeza na vimini, na vipusha pedo. Pesho punda nkichi wai. Inaitwa nini hiyo hivi? Wengi sayia mfuma ngima. Wayo, unaweza ukajikuta unazunguka hapa kama bodaboda. Unajipeleka, unajaitwa be. Kwa sababu hujawahi kujitafuta. Lakini ukijitafuta, ukijipata, una kitu kinachoitwa una add value. Unaongeza thamani kwenye maisha yako. And you, na hapo ndipo utakapojua the power of I am. I know who I am. You can't understand who are you unless otherwise umejitafuta mwenyewe. Na leo tunaishi na watu wachache waliokubali kujitafuta. Na mimi nataka nikuambie, unaweza ukazaliwa mpaka ukafa hujawahi kujitafuta, wala hujawahi kuishi maisha yako daima. Umeishi maisha ya kukopi na kupesti, umeishi maisha ya kubangaiza, even death, na unaondoka juu ya uso wa nchi, hajajulikana kama kuna mtu ameamua amewahi kuwepo, wala kwenye ulimwengu wa uimbaji, wala kwenye ulimwengu wa mahubiri na utumishi kama wachungaji na wahubiri, wala kwenye ulimwengu wa wanasiasa, wala kwenye ulimwengu wa wasanii artisti, wala kwenye ulimwengu wa wafanyabiashara, wala kwenye ulimwengu wa wawekezaji, wala kwenye ulimwengu wa wanawake walezi, wala kwenye ulimwengu wa wanaume. Haujajitafuta, haujawahi kujipata, haujawahi kuishi maisha yale ambayo Mungu amekusudia. Lakini jioni ya leo Mungu aseme nawe hata kwa uchache huu. Alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Biblia inasema kulikuwa na mtu anaitwa Yefta. Baba yake alikuwa anaitwa Gileadi. Na Yefta alizaliwa na mwanamke kahaba. Mama yake alikuwa ni kahaba, kwa hiyo akamzaa Yefta. Na baadaye huyo mwanaume Gileadi akaja akaoa mwanamke mwingine. Yule mwanamke akazaa watoto
Na Yefta akawa mlezi wa hawa watoto kama yaya. Sijui age hii na pita age zetu sisi tulikuwa tuna yaya nyumbani. Wangapi walibeba wadogo zao? Hebu nataka kuona tukizazi cha zamani. Tulikuwa tunaga mausigeli kwetu. Sije mkafikiri. Hebu nyosheni mikono wale tulikuwa mayaya. Unabeba mdogo wako anakukojolea hapa mgongoni mpaka panakuwa na sugu. Angalau tupo wa mbegu tumebaki. Ninyi wengine hamjui chochote. Lakini kuwa yaya kulikuwa kuna tengeneza bondi. Yaani mdogo wako anakunyea unamuosha. Mdogo wako anakuona, anakulilia, anakurukia, unampanguza makamasi, unamuogesha, unamlisha, anakujua wewe ni dada, anakujua wewe ni kaka. Hii imetengeneza bondi kubwa. Hii ya sasa, mtoto akiputu, ni mdogo wake, ajui ni wa darasa la saba, ni form 1, ni form 6, ajui hata kumpanguza makamasi, ajui chochote. Yeye ni kumuita tu dada, lakini atu... Mungu atusaidie, kuna kizazi cha Marlboro. Oi, njema nyapu. Yaani kuore mkuruo osari. Yaani ni kama mbolea ya ng'ombe. Mchungaji. Kuna kizazi cha ajabu kweli, cha Marlboro. Na haiwezi kutengenezwa bondi ya huyu mtu dada na kaka. Au mdogo mtu asikie kwamba mdogo wangu, asikie kusema mdogo wangu. Ni shida kubwa. Alafu hawaonani, wako boarding school, wako wapi, hawaonani. Lakini kizazi kilichopita, bahati nzuri tulitengeneza bondi. Ila ni mabadiliko yametokea labda ya kijamii. Ila tu wazazi wanaolea ni kujitahidi kutengeneza bondi ya watoto. Yani hawaezi kuwa na ile bondi ambayo sisi tunayo leo. Nasikia ndugu yako anaumwa unashtuka. Kizazi cha leo ni cha ajabu kabisa. Mdogo wake analia anakomaa na katuni. Yaani hata hawezi kushtuka kwamba mdogo wangu ameanguka au ameungua au amefanya nini. Yaani yeye katuni mwanzo mwisho analia ngenge na anabadilisha. Alafu anabadilisha hata amwangalie. Dada, unasikia mtoto eh? Mungu atusaidie sana. Hebu tena wale wanakijiji wenzangu tuliobebaga wadogo zetu jamani. Oh, ninyi ni watu wa... Hebu pungeni tena na hawa kamera waamulike jamani. Ninyi ni watu wa maana sana. Ndio kizazi kilichobaki kwenye library. Yaani ninyi ndio tumewaweka kwenye library za kitaifa. Halafu mpigieni Bwana vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Hawa wa sasa hivi. Na zamani tulikuwa tunabadilisha wadogo zetu nepi, wakati mwingine hatupati nepi. Ni vikanga kanga tumechanachana hivyo hivyo tunafua na badilisha. Alafu kulikuwa kuna ile pini ya kufungia ambapo tulikuwa tuna balance kati ya pini na nepi na ugusi mtoto. Yaani ilikuwa tuna teknolojia fulani. Sasa hivi ni mapempas unachana shasha unaweka hata hizo pempas zenyewe hawajui. Hichi kizazi cha Marlboro. Kini tulikuwa tuna balance na ile kufunga ile nepi ilikuwa lazima ufanye kama mtu anafanya unafanya timing kama wale watu wanafanya alignment ya kwenye magari. Yani unafanya wheel alignment ya lazima uwe na balance ya hali ya juu. Kwa wale ambao tulikuwa tunafunga nepi na zile pini hata kurusha ndege saa nyingine tunaweza kufanya balance. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Lakini nataka kuzungumza juu ya Yefta. Yefta, watoto wa yule baba walipokuwa wakubwa, amebeba wadogo zake. Amekuwa yaya wao. Amewalelea wadogo zake. Walipokuwa wakubwa, wakati wa mambo ya kujua kujenga, kuoa na kuolewa na mirathi, wakamfukuza Yefta. Wakamwambia wewe hauwezi kurithi hapa, wewe ni mwana haramu. Mama yako ni kahaba, uondoke nyumbani kwetu, hautarithi pamoja nasi. Biblia inasema Yefta akaondoka. Hakubishana nao. Lakini pengine waliita na ukoo na wazee wa familia. Ya kwamba mimi nafukuzwa na hao wadogo zangu na mimi nimewalea. Lakini wananitimua nyumbani. Nifanyeje? Akajaribu kuendesha kesi ya ukoo na familia. Lakini wale wazee hawakumkubalia. Wakamwambia kwa kweli wewe ni mtoto wa kahaba, hauwezi kukaa hapa. Wewe ni mwana haramu.
Shangazi mkubwa akasimama akasema tena haram kubwa astakafir. Utatuharibia ukoo, utatuletea janaba kwenye familia yetu. Kwa hiyo wakambeba juu kwa juu, wakamfukuza katika nyumba yao na kwenye familia yao. Biblia inayosoma inaniambia alipoondoka, aliondoka na anwani ya mwana wa kahaba, na akiwa amezimishwa moyo. Ndio hapo naposema asizimie moyo mtu awaye yote. Kwa hiyo akaondoka hapo akiwa amezimia moyo, na ameondoka na title, address, anwani ya mwana wa kahaba, na ndugu zake wamemkataa, wamemfanyia psychological torturing. Amekuwa tortured psychologically kwa sababu ya yeye kuitwa mwana wa kahaba. Na unajua kabisa neno la kahaba, kahaba kwenye jamii si jambo la heshima, ni dharau kubwa sana kwenye maisha ya kawaida ya mtu. Na Biblia inasoma, Biblia inasema huyo Yefta akaondoka kwenda kujitafuta. Am I really mtoto wa kahaba, au I have an extra power? Who am I? Who I am? Mimi ni nani? Ni nani mimi? The power of I am. Can I go to search the power of I am in mindset? The purpose of life. Kwa nini nimezaliwa? Hata kama nilizaliwa na mwana wa kahaba, mshahara wangu ni mazomeo na kudharauliwa na watu dunia nzima, au there is something else? So Biblia inasema akaondoka hapo alipokuwa nakaa, alipofukuzwa akaondoka huyo Gileadi, na yeye akaondoka akaenda Tobu. Ndipo Yefta akawakimbia hao ndugu zake, akakaa katika nchi ya Tobu. Alipokwenda Tobu, alikwenda kutafuta the power of I am. Who? I know who I am. The power of I am. I know who I am. How can I understand who I am? Kwa akaenda Tobu, akaenda kusearch, kujitafuta ndani yake ya kwamba mimi ni nani? Nimezaliwa ili nini? Very serious. Kwa hiyo mchungaji Munisi, lazima ufike mahali pa kutafuta kwenda Tobu, somewhere Tobu, kujiuliza katika uchungaji wangu mimi natakiwa kufanya nini? Ni nini napaswa kufanya? Na ndio maana hata wachungaji, tuna wachungaji ambao ni musician, church music kabisa. Kuna wachungaji ambao ni church historical, wanaangalia church history, Professor Parsalawe. Wengine biblical, maswala ya Biblia. Wengine wachungaji wanasimamia theolojia ya Agano Jipya, wengine Agano la Kale, wengine philosophy, wengine lugha za Biblia. Kila mtu anapokwenda lazima afike mahali ajijue, who I am. Na yeye akaondoka kwenda kujiangalia hivi, yani mimi ni mwana wa kahaba full stop, au kuna jambo jingine zaidi ya kuwa mwana wa kahaba? Hayo, akaenda Tobu kujitafuta. Biblia inasema akakaa hapo, haionyeshi ni kwa muda wa miaka mingapi, lakini alikaa Tobu, na watu wengine wakamwendea huko Tobu, na yeye akakaa hapo akipractice, akijitafuta, mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Baada ya muda akajigundua ya kwamba yeye si mwana wa kahaba, lakini ni mfalme wa nchi, ni mpiganaji wa vita, ni jemedari piganaji commando, ni mpiganaji mwenye medali za kivita
mwenye uwezo wa kivita amejitafuta akajipata. Alipojipata, ukijitafuta ukajipata, lazima utafutwe. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova makofi mengi. Haleluya. Kuna mwanangu, yule mwanangu anayepiga drum hapa anaitwa nani? Steve. Steve juzi alitoka alitoka Ethiopia, isn't it Ethiopia? Hivi mnamuonaga kile kitoto chembamba kinapigaga drum hapa? Leo hamjakiona, sio? Kidogo dogo tu kivulana, kinaitwa Steve. Na kiona hapo kimepiga na panki yake, hata mimi nimwambia endelea tu na panki kidogo. Kuna siku utanyoa kama mchungaji Kimaro. Ni ujana maji ya moto. Kinakaga hapo kinapiga drum. Juzi kilikuwa Ethiopia. Kilijitafuta, kikajipata. Ya kwamba kikipiga drum inaeleweka. Juzi kilikuwa Ethiopia, kupiga drum Ethiopia. This week ameniaga, ameondoka na ndege ya juzi alfajiri, yuko South Africa. Sina haja ya kutoa mfano wa watu wengine. Acha nitoe. Na akikija hapa nitakisimamisha hapa. Chembamba tu, kina kilo 5 akijazidi hapa. Lakini amejitafuta kwa kushika vile vijiti vya drum pale, akajipata. Sasa anatafutwa. Anabadilisha ndege. Yuko South Africa. Pole. Na kilikuja hapa, dadi inaondoka, nikamwambia piga magoti mwanangu, kakibandika mkono, nikamwambia nenda. Kikitoka hapo najua tena kitaniaga, mara kinaenda Marekani, kina safari nyingi tu. Nyingi. Aliyejitafuta akajipata, lazima atafutwe. Lakini wengine hatuwapati. Ni kama ile taarabu iliimba zamani. Biki nyangunya. Ya mwana nyamala wataka wewe. Ya sinza wayapata, wataka wewe. Sijui ya wapi ya wapata. Jamani, kila kitu wakitafuta wewe, wataka ukipata wewe. Hatukujui uko wapi kimsingi, yani hatukuelewi. Yani uko hapa, kesho uko pale, kesho uko pale. Leo uko hivi, leo uko hapa. Hey, my God. Na watu hawajajielewa hata wanafanya nini hapa duniani. Wala kwa nini wako hapa duniani. Namkuta yuko hapa leo, kesho yuko pale. Lakini tumia once, use your time to think, kufanya personal critical evaluation, who I am, the power of I am. Kwa kile kitoto kimeniaga sasa kiko kwa South Africa, hivi ninavyoongea hapa kinapigia South Africa. Can you imagine Mtanzania akapiga drum South Africa? Do you understand kwamba Africa, South Africa ndio nchi iliyo na muziki Africa, na ndio waimbaji bora duniani? Actually kutoka wa Africa, waimbaji wa bora ni kutoka Africa, South Africa. Namna gani hichi kitoto kinaweza kwenda kupambana, kinaenda kupiga drum kuliko South Africa kutoka kwenye ushirika wa Kijitonyama kwenye madhabahu ya Morning Glory na Evening Glory? Alafu anaweza akawa anapiga drum hapa na wewe unapita hapo, umetoka kazini na msongo wako wa mawazo, na unamdharau, unasema vitoto vya mchungaji viko tu pale. Viko vina tiketi mkononi. Wewe una hata nauli ya kwenda Tegeta una. Hakuna hata mtu Tegeta anakutafuta. Kazini maudhi, wengine wameshakuombea hata uhamisho. Hebu punga mkono wako pamoja nami alafu mpigie Bwana vigelegele vinavyoeleweka. Haleluya. Kwani ninyi mngejua kama tuna na mtoto yuko hapa na yuko South Africa na juzi ametoka Ethiopia? Ungejua sasa kama sikukwambia. Watu tuna squeeze kile kitoto changu, hata hela hapa za Tanzania kitumia ni dola tu. Yaani akihangaiki tena na hela za hapa, yani wala haelewi. Namwambia juzi, namwambia hizi bei, anasema sielewi tena za hapa. Kwani dola ngapi t-shirt? Anauliza dola ngapi zinauzwa? Na mimi nasema 15,000 si dola ngapi mwanangu? Ngoja tena paka nikatafute laptop. Niende nika Google. Wewe endelea kusema vyuma vimekaza kwenye shilingi dola. Alafu mpigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya.
na nakupiga marufuku kwa taarifa yako, usimdharau mtu. Unadharau mtu au utafutwaje hata na jirani yako, hata na mjumbe wa nyumba 10 akutafuti. Unakuja kudharau watu wanatafuta, wametoka Ethiopia wanaunganisha ndege wanaenda South Africa, wanaunganishwa ndege wanaenda sijui, mnaambia kutoka hapo anaenda Marekani sijui Miami Beach, kuna tamasha gani huko Miami Beach huko Amerika. Oi. Wewe hata mjumbe wa nyumba 10 barua anampa usigeli wake akulete. My God. Hebu nisaidie kuambia watu wawili watakista arabu tu, jitafute. Yani jitafute. Yani kuna watu hapa hawatafutwi. Wakitafutwa deni la vikoba. Odi odi odi. Nasema odi humu ndani. Vikoba vya kanisani. Vikoba vya kanisani balaa vya jumuiya. Wanakuja tu huko. Mbio. Wameshaingia nyumbani. Fungua mlango. Haujafungua mlango katika jina la Yesu. Wenyewe wanagonga mlango. Yaani ukitafutwa madeni, odi, maofisa wa benki, tunaulizia mkopo. Oi. The power of I am. My God, my Lord. Biblia inasema akaenda akajitambua mimi ni nani. Na akishajitambua yeye ni nani, wala hakuhangaika kurudi nyumbani. Ukijitafuta, ukijipata, the nature, the law of nature, sheria ya asili, utatafutwa. Akiwa nyumbani akaona mizee imekuja na ndevu zao. Odi, hapa ni kwa Yefta, ndio umemkuta, ndio yuko ndani, tunamtafuta. Mwambie sisi ni wazee kutoka Yuda, tumekuja mara moja tumuone, kutoka Gileadi. Wale wazee wa Gileadi walipokapa na ndevu zao na barakora zao, walioshikilia kwa mkono bakora, waliotundika nyuma kwenye koti zimeninginia na ndevu zao. Samahani mheshimiwa, tumekuja kukuona. Nasema mna shida gani? Oh, tumevamiwa na tumekaa tukatafuta mtu wa kutupigania vita hii, hatujaona, tumekuja kukutafuta. Akambia ninyi mlinifukuza mwanzoni, nini kilichowaleta hapa? Sema tumeangalia hakuna mtu mwingine, ni wewe. Sema sawa, but I'm not cheap like chipsy. Kabla sijarudi huko lazima tukubaliane, tuandikishane mkataba. Nikienda nikawapigania na mtanitawadha kuwa president wa nchi or not. Sitaki kuwa waziri mkuu wala makamu wa rais, nataka kuwa president, nataka kuwa mfalme, mkuu wenu ni watawale. Mko tayari? Akasema tuko tayari, hata zaidi ya hayo tutafanya. Akamwambia okay. Akarudi ndani akajiangalia kwenye kioo akasema my God, from mwana wa kahaba, kutoka mwana wa kahaba paka kuwa mfalme wa nchi. Hivi kuna watu wanaojielewa hapa wangepiga makofi ya shangwe. Hebu mpigie Jehova vigelegele vinavyoeleweka. Haleluya. Na Biblia ninayosoma inaniambia wakaondoka naye, akaenda akapigana vita, akawashindia na akawatawala karibu miaka kadhaa, zaidi ya miaka 20 akaiongoza nchi. Na Biblia inasema ya kwamba Yefta akawatawala akawa mtawala wao. Alinyimwa shamba la ukoo, alikwenda kuwa miliki wa nchi. Ardhi yote ni mali ya rais. Kama kuna mtu amekunyanyasa usihangaike naye, kajitafute. Kama kuna mtu amekusema vibaya, kajitafute. Kama kuna mtu amekunenea vibaya na kukuzushia, kajitafute. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie nenda kajitafute. My God, my Lord. Nataka nikuambie unapokwenda kujitafuta, ukirudi wewe ni mtu mwingine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hallelujah.
Nimesoma kitabu cha ukoo wa Yesu ambacho nimesoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza mstari wa kwanza paka wa 11. Na Biblia inasema huu ndio ukoo wa Yesu. Tangu Ibrahim wakaorodhesha pale paka wakafika mahali pa mtu anaitwa Salmon. Salmon akamzaa Boaz kwa Rahabu. Do you remember the Rahabu I'm talking about? Ni Rahabu kahaba aliyekuwa anafanya biashara ya ukahaba. Familia ikamdharau ikamuona ni kahaba. Wana wa Israeli walipotoka Egypt, walipoenda kuipeleleza nchi, wakaenda kwa huyo kahaba Rahabu. Mama yake alikuwa hataki atambulishwe kwa jina la huyo mtoto kahaba. Ndugu zake walikuwa hawataki hata kusikia juu ya jina la huyo mtoto Rahabu likitajwa kwa sababu ni kahaba. Alianzia kwenye ukahaba. Lakini akaenda akajiuliza akasema, nitakaa hapa kwenye ukahaba hadi lini? Potelea mbali, acha nijitafute. Wakati wana wa Israeli wanakuja kupeleleza nchi, akawakaribisha, akawaweka juu ya dari. Wakakaa pale darini, akawaokoa na mkono wa wana wa Anaki na wale wa Kanaani, akawaficha wapelelezi. Mungu akaona imani ya huyo mwanamke, wakampa kamba nyekundu. Badala yake wale watu wote walikufa isipokuwa Rahabu kahaba. Can you imagine mtu ambaye amejitafuta akajipata ya kwamba mimi sio kahaba, mimi ni mama wa wafalme. My. Acha nizungumze na wewe kabla sijahubiri ya kwamba nina imani ya kwamba kila mtu anaweza kujipata, haijalishi amepita kwenye maisha ya upuuzi, ya dhambi na ya ukahalifu na ya dhambi ya namna gani, kila mtu anaweza kujipata kwa jina la Yesu. Kama Rahabu kahaba alijipata na ukahaba wenye anwani, nataka nikuambie wewe utajipata kwa jina la Yesu Kristo. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova makofi mengi. Alikuwa kahaba anayejulikana, na mama yake alikuwa akiitwa, habari za mwanao yule wa pili, habari za Manka. Sema, Manka hapana, nimemlaani kabisa, hoirua mangafa, hata nikifa asikanyage kwenye kaburi langu, ameaibisha ukoo, ameniaibisha. Kaka yake mkubwa anamkana, mashangazi wamemkana, ndugu zake wamemkana kwa sababu ni kahaba. Aimidiwe Mungu kwa namna ya ajabu ya kwamba siku ambayo wale watu walipokuja walifunga kamba nyekundu kwenye dirisha la nyumba ile ile ya ukahaba, na wakamwambia yoyote atakayekuja humu ndani ndiye atakayepona. Hakuna kufungua kamba uende ukaifunge kule kwao. Walikuwa wamemtenga, walikuwa hawamkaribishi, walikuwa hawafiki kwenye hiyo nyumba, manake ni nyumba ya aibu. Lakini saa yao, mwenye Marlboro, mwenye briefcase, unaenda wapi? Naenda kwa sister yangu bwana, kwa Rahabu. Na yule bibi aliyekuwa melaani anawaambia wabibi wenzie kila siku, hata nikifa sifiki kwenye gereza langu. Rahabu. Ahimidiwe Jehova kwa sababu akikuheshimisha atakuheshimisha tu. Na mimi ninatangaza waziwazi, Jehova akakuheshimishe jioni ya leo. Wako wapi wanaopokea heshima ya Bwana? Piga vigelegele vya shangwe. Nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie ninaenda, waambie tena najitafuta. Waambie jirani yako nina mpango wa kujitafuta. Mwaka huu, huu ni mwezi wa 9, unaenda mwezi wa 10. Potelea mbali, nitajitenga, nitajitafuta paka nijipate. Wako wapi watu wanaojitafuta hapa? Pigie Jehova migelegele vya shangwe. Hayo makofi hayatoshi. Piga Yesu asikie. Sipati picha kaka yao mkubwa yule ambaye sijui alikuwaga padri, si mchungaji, si msomi, ametoka Marekani. Nasema, no.
Sitaki kusikia habari za huyo dada yangu kabisa, ametuaibisha sana. Lakini siku ambayo nchi yote inaangushwa na Jericho inateketezwa, anaye yuko na mama yake uko mzima. Where are you going, sir? To my sister's house. My sister's house. Wewe ulisema hautakaa ukanyage kwake. No. Kuliko nife bora niende. Na himidiwe Jehova aliamuru kamba nyekundu ikae pale pale. Kamba nyekundu haitahama. Walio kudharau watakutafuta. Walio kuacha watakutafuta. My. Walio kuona hauna maana watapewa adhabu ya kukutafuta. Wako wapi wanaopokea? Pokea tena. Piga makofi Yesu asikie. Ungewaambia kuna siku utanitafuta. Mama, kuna siku. Mimi ni kahaba. Umeniita kahaba. Mmenitukana, mmeniona sina maana. Kuna siku mtanitafuta. Oyo, wewe. Tuje kukutafuta. Hiyo haitokei. Gileadi alipoondoka, kuna siku mtanitafuta. Cha! Mtoto wa kahaba, mwana haramu, after kafiru. Po! Lakini kuna siku waliinua miguu yao wakaenda kumtafuta Gileadi, wakaenda kumtafuta Rahabu kahaba. Na mbingu zikilazimisha watu wakutafute. Wako wapi washindi hapa? Na mimi ninatabiri kwenye madhabahu hii, mbingu zitaamuru watu wakutafute. Watake, wasitake, sio kwa hiari yao. Wanaopokea wapokee tena. Wanaopokea wapokee tena. Halafu piga makofi ya shangwe. Piga i5 kwa watu wanne watano. Waambie mbingu zikaamuru ukatafutwe. Acha mbingu zisimamie. Jehova atasimamia watu waliokukataa, waliokukejeli, waliokuona hauna maana. Umejitafuta, lazima utajipata. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninatabiri wasiwasi. Wewe kajitafute, acha ukajipate. Watu watakutafuta. Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, ninawatabiria wote mlioko hapa na wale wanaonisikia, tangu sasa ukatafutwe. Tangu sasa ukajitafute. Halafu piga vigelegele vya shangwe. Haleluya! Niliwahi kuhubiri mahali fulani. Wakati nawafundisha watu nikamwambia, leo acha niwaite wote Rahabu kahaba. Yeah! Hujawahi kusikia watu wamesunya kanisani? Mimi Rahabu kahaba. Ni Rahabu kahaba kwa kumsoma kwa haraka kwenye ukahaba wake. Lakini alipojitafuta akajipata. Akajigundua mimi sio kahaba. Sio wa kukaa hapa kufanya biashara ya aibu. Mimi ni mama. My God, my Lord. Biblia inasema akaenda zake, alipokwisha kupona nchi yote ilikufa, watu wa nyumbani kwake wakapona. Watu wa nyumbani kwake wakapona. Asubuhi walipoamka wakakuta maiti zimetapakaa Jericho yote isipokuwa wao. Kuanzia yule kakao mkubwa, sister, we are here to say thank you. Na kile kibibi sasa kilichokuwa kina laani. Unajua kuna bibi wengine mtoto wake haribika ana laani. Kile kibibi sasa. Po. Fricho ndeku feru huko mtonga. Tawa. Po. Tano njikira na ufu. Oi ruwa kwa mdumi. Baba Mungu asante. Nimeza jamani. Wandu watu wote wamekufa. Na bibi nani amekufa. Na bibi nani, bibi mambo amekufa. Na yule bibi mwingine amekufa. Mimi nimepona he. Na hakuna watu waoga kama vibibi zee. Karibu vinaogopaga kufa vibaya mno kuliko vijana. Hebu punga mkono.
kule kibibi nasema, yeah, siku niliokuzaa mwanangu Rahaba, Rahabu, yani siku niliokuzaa, po, ruwa kumdumi, ahwelinde fema na chumbeka, Sijui ni bibi kimetokea huko lea Mungu, huko Machame, huko hapi, huko sijui, oh, kwa shamake ku, kololia makia, eka keku. Wanadamu ndivyo walivyo. Lakini tutawatengenezea heshima. Tutawatengenezea. Wako wapi watu wanaosema tutaitengeneza heshima? Pokea tena neema ya Bwana. Piga kelele sema hallelujah. The power. The power. The power. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Wambie the power of I am. The power of I am, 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 the power of I am. Piga vigelegele vya shangwe. Hallelujah. The power of I am. Kutoka kuwa kahaba paka kuheshimiwa na familia. Alafu anawaambia leo nitataka kupika, wewe kaka mkubwa utapika chapati. Wewe utanipikia juice. Mtaacha kufanya na maiti zimezunguka nchi nzima mkidondoka. Wanatetemeka wote. Hey! Bwana atakutengenezea heshima. Jehova, naiona heshima ya watu hapa. Naiona heshima yako inakuja. Naona heshima ya mbingu. Naona heshima ya mbingu. Walio kudharao, walio kuona hauna maana, nenda kajitafute. Nenda kajitafute. Nenda kajitafute. Hallelujah. Katika hii Biblia nimesoma Mwanzo mpaka Ufunuo, sijaona mtu ambaye amenitia moyo kama Rahabu kahaba. Akajitafuta, akajipata. Baada ya msukosuko ule wote wa Jericho, akatokea mwanaume anaitwa Salmon. Na huyo Salmon sijui alikuwa anaenda wapi. Akakutana naye. Kahaba aliyestaafu. Kahaba aliyemaliza muda wake. Salmon akienda mbele anarudi nyuma. Rahabu anamwambia tukusaidie site mirror au ungependa tukufungie kioo uwe unaangalia moja kwa moja au inakuaje? Mara Salmon huyo, I love you, I love you too, I love you Siri, I love you. Ndoa ikafungwa, akachumbiwa kwa harusi ya heshima, akaolewa na Salmon. Akaenda akamzaa Boazi. My God, my God. Boazi akamzaa Obedi. Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa mfalme Daudi. Kutoka hapo ni wafalme karibu 15 kwenye ziwa Lara. Kutoka kwenye ukahaba paka kuzaa wafalme. Na mimi ninawaona watu mliodharauliwa, mmebeba mimba za wafalme, mmebeba mimba za wafalme, mmebeba heshima. Wako wapi watu waliobeba heshima hapa? Piga makofi. Haleluya. Na ndio wanawake wote wale wote walizaliwa, Ibrahimu akazaa, sijui Isaka, hata Sara hajatamkwa. Rahabu ndipo Salmon akamzaa Boaz kwa Rahabu. Wako wapi washindi hapa? Hayayayayayaya. Wako wapi washindi hapa? Wako wapi akina Rahabu? Wanasema no matter muda niliopoteza, haijalishi niko hapa kujitafuta, lazima heshima itengenezwe. Wangepiga makofi kama mbao. Wangeshangilia. Hallelujah. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Alafu piga kelele sema the power of I am. The power of I am.
the power of I am, the power. Oh! Kahaba akajitafuta, akagundua sio kahaba wa kutoa mimba na kuharibu watoto, kumbe ni mama, na sio wa kuzaa mateja, ni mama wa kuzaa wafalme, kizazi cha kuzaa wafalme. Kuanzia tumbo la Rahabu walizaliwa wafalme mpaka Yesu. Mpaka Yesu. Kwa hiyo Yesu kule mbinguni anaendaga kwa bibi yake. Hello grandma, how are you? Nasema I'm good. How are you? Yesu mjukuu wa Rahabu kahaba. Wajukuu zake ni akina Daudi, kina Suleimani, wafalme wote. Hajazaa mtu ambaye sio mfalme kutoka kwenye ziwa la Rahabu kahaba, mtu aliyejipata. My God, mtu aliyejitafuta akajipata. Atatafutwa. Wako wapi watu wanaosema lazima Dar es Salaam initafute, Tanzania initafute, Afrika initafute, dunia ina? Piga high five. Piga tena, the power of I am. Nisaidia kupiga high five kwa watu wawili watatu. Sema the power of I am, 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 the power. Wako wapi washindi? Piga vigelegele vya shangwe. The power of I am, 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 the power. Hayo makofi hayatoshi, na hivyo vigelegele havitoshi. The power of I am, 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 the power. Haya ya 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 ya. Piga Yesu asikie, the power of I am, the power of I am, the power. Naona wafanyabiashara hapa, naona wafanyabiashara wa kimataifa, naona wakurugenzi wa makampuni, naona wahubiri wa kimataifa, naona waimbaji wa kimataifa, naona washindi jioni ya leo. Ayayayayayayayaya. Wapo watakaozaa wafalme, wanaopokea tena. Piga makofi ya shangwe. Ayayayayayaya. Acha nitabiri jioni ya leo, kabla haujafa hautakufa kwenye anwani mbaya. Lazima utengeneze anwani ya heshima kabla haujafa. Anwani yako lazima iwe mpya. Wako wapi wanaopokea address mpya? Pokea anwani mpya tena, pokea anwani mpya tena, alafu piga kelele, sema the power of I am, the power of I am. Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah, kanisa! The power of I am. Nikifika mbinguni nataka nimuone Rahabu. Nataka kumuona kwa macho Rahabu. My God, my Lord. Now I can understand. My past, even your past, will never stop your destiny, your future. Kuna watu wanabebaga historia yako ya zamani, wanatembea nayo, na ndio wambea, huyu ametoa mimba saba, tunajua, nilikuwa nasoma naye. Unajua kuliko kahaba? Kama kuna kahaba amezaa wafalme, weka mbali na mimi huko nilikotoka. My God, my Lord. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hayo makofi hayatoshi. Pigie Jehova Munisi. Achana na mimi Bwana. Hayayaya. Kama zamani ulikuwa unachimba mawe, sasa unachimba roho za watu. Makofi na vigelegele vya shangwe. Huyu jamaa alikuwa anachimba mawe Mirerani, alikuwa anatafuta Tanzanite. Leo amechimba roho za watu hapa kwenye mgodi wa Kijitonyama. Haijalishi historia yako ya zamani, your past
will never stop your future. Na usiruhusu mambo ya zamani yakakunyongonyesha. Wako wapi watu wa future hapa? Wako wapi watu wa hatima hapa? Wanaosema ninaangalia ya kesho. Piga vigelegele vya shangwe. Hallelujah! Walizaliwa akiitwa mwana wa kahaba. Taifa, majirani walimjua mwana wa kahaba. Alizaliwa akiitwa kahaba. Mama na baba walimuita kahaba. Alikufa anaitwa bibi wa wafalme. Usiniangalie nilikotokea, angalia kule ninakokwenda. Nataka niwaambie hivi leo. Ninawafundisha watu watakaoitia adabu. Ninakutakia upako wa Alfa na upako wa Omega kwa jina la Yesu Kristo. Na ninakubariki kwenye madhabahu hii. Wale wote waliokudharau, wasife paka watie adabu kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaosema nitawatia adabu? Dada yako lazima umtie adabu. Shemeji yako lazima umtie adabu. Shangazi zako lazima watie adabu. Kijijini kwenu lazima watie adabu. Bosi wako lazima umtie adabu. My. Nasikia kuchanganyikiwa jioni ya leo. Nataka nihubiri hapa. Yule jirani anayekuminyia minyia pua, usife paka umemtia adabu. Wale waliokudharau lazima watie adabu. Waliokuona hauna maana lazima watie adabu. Wako wapi washinde hapa? Piga vigelegele vya shangwe. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie nina mpango wa kwenda kujitafuta. Mwambie jirani yako na mpango wa kwenda kujitafuta. Kuna watu wachache hapa wanakisirani na mimi, nataka niwatie adabu. Wapo watu ambao wamenidharau, wapo watu wamenisengenya hapa, wako watu wamenitaabisha, nataka niwatie adabu. Ngise yangi, nipishe, nipite. Kuna mahali ninaenda, kuna mahali unaenda. Wako wapi watu wanasema kuna mahali ninaenda? Wanaoenda mahali wangepiga vigelegele. Hallelujah. Hebu kaa kidogo, nimalizie hapa. Siwezi kuondoka kwenye hii mimbara. Kesho na mpango wa kumalizia. Lakini acha jioni ya leo kwa dakika chache nikuambie mambo machache. Kwamba ni muhimu kujitafuta. Wangapi wamesema ni muhimu kujitafuta? Ni lazima ujitafute. Haijalishi the mistake you did before. No matter how much the mistake you did before. Don't think about your mistake. Usiangalie mistake, makosa ambayo umefanya. Yote uliokuwa unayafanya hayo makosa ni wakati ulipokuwa unajitafuta. I remember President Obama, the first African president in USA, Barack Obama. Alianza kujitafuta, akaanzisha genge la kwanza la kujaribu kupima influence yake ya kuvuta bangi. Akaanzisha genge linaloitwa Chim Gang. Na kujisajili kwenye hilo genge la bangi, lazima uwe na uwezo wa kuvuta bangi kuanzia kilo moja kuendelea mbele. Akajikuta ni mvuta bangi maarufu Chicago. Lakini badala yake hatuwezi kumlaumu. Siku alipohojiwa na CNN wanamuuliza, unataka kuwa president wa Amerika na wewe umewahi kuvuta bangi? Akasema, yes, nilikuwa najitafuta. Na hata tungemwambia kahaba Rahabu, are you sure you are going to be a grandmother of kings? Yes, I am. Hapo tunamuuliza, sasa kwa heshima ya kifalme na wewe ulivyokuwa kahaba, yani unaonekana kama tumbo lako limelaaniwa. Anasema, no, nilikuwa najitafuta. Na sasa nimejipata. Kwa hiyo nataka niwaambie, yale ambayo yanakupa condemnation, nisaidie kumwandikia shetani message usiku wa leo. Mwambie nilikuwa ninajitafuta na sasa nimejipata. Wako wapi watu hapa ambao wanaelewa? Hallelujah! Lazima ijulikane hivyo.
Ninaona anwani za watu zinabadilika hapa. Let me talk to you theologians. Acha nizungumze na nyinyi wa theolojia. Kanisa limejengwa katika msingi wa theolojia ya kujitafuta na kujipata. Petro, ambaye ni mkuu wa kanisa wa kwanza, the first bishop of the church, hakuwa mtu wa maana. Alikuwa mvuvi wa samaki, anajitafuta. Yesu akahubiri mara ya kwanza, hakusikia gospel, anajitafuta. Akaenda kuvua samaki, akapata samaki, akajiunganisha na Yesu, anajitafuta. Akakaa na Yesu miaka mitatu, siku ya mwisho akamkana mara tatu kwamba hamjui, anajitafuta. Yesu akumuuliza Petro juu ya historia yako, kama umenikana mara tatu nitakuachiaje kanisa utakaloshuhudia ya kwamba mimi ni Bwana? Siku 50 baadaye Yesu akamwambia Petro, msitoke Yerusalemu, nendeni mkakae chumba cha gorofani mkajitafute kwa siku 40. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, siku ya 50 baada ya Yesu Kristo kupaa, ghafla ndimi za moto zikatoka mbinguni kama zinagawanyika. Petro akajazwa na Roho Mtakatifu. Yule aliyemkana Yesu ya kwamba hamjui, alipojipata aliitisha mkutano wa injili pale pale Yerusalemu, pale pale alipokana, pale pale alipomkana Yesu, pale pale alihubiri hubiri moja la kitheolojia na la daima. Watu 1,300 wakaokoka, wakampokea Yesu. My God, my Lord. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Nataka nikuambie, kanisa limejengwa katika misingi ya watu waliojitafuta na wakajipata. Ilitumia siku 40, siku 50 za Petro kujipata na kujitambua. Who am I? Who I am? The power. Baada ya hapo hakuwahi tena kukaa anatafuta. No, alikuwa akipita hivi, kivuli chake kinaponya magonjwa. Akafa Dorcas, wakaenda kumuita Petro, wakaweka maiti mbele yake. Ukijitafuta, ukijipata, utatafutwa. Na kuambia ukijitafuta, ukijipata, utatafutwa. Na ninaona watu hapa ambao watatafutwa mpaka passport itakosa mahali pa kupigwa muhuri ya visa, kwa sababu watatafutwa. Wanaopokea na wapokee kwa vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Yesu mwenyewe alienda kujitafuta jangwani siku 40. The power of I am. 40 days jangwani alikuwa anajitafuta. Alijitenga kwenda kujitafuta. Lakini si hivyo. The greatest theologian in the Bible, ninyi wa theolojia, mnajua greatest theologian kwenye Biblia ni Petro na Paulo. Paulo alikuwa muuaji, anaua watu, alikuwa anajitafuta. Tena akawa anaua Wakristo, anajitafuta. Akamuua na Stefano, anajitafuta. Ghafla akajipata. Paulo ndiye amehubiri na kuandika nyaraka nyingi kwenye Biblia kuliko watu wengine wote. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa hapa? Kama makahaba walijipata, kama wazandiki akina Petro, watu wakubadilika badilika, walijipata. Kama akina Paulo wa uaji walijipata, wewe lazima ujipate. Hata kama una kisirani cha paka, wewe munisi lazima ujipate, lazima ujipate, lazima ujipate. Hebu nisaidie kuatikisa watu wanne watano, waambie lazima ujipate, lazima ujipate, lazima ujipate, lazima ujipate, lazima ujipate. Haya. Hallelujah. Sijaona mwenye historia ngumu hapa. Ninyi walokole nyinyi, nyie mna historia gani nyie? Hamna historia mbaya hata kidogo. Lakini nataka nikuambie wenye historia mbaya
ikiwa walijipata, wewe haujachelewa, lazima ujipate. Wako wapi wanaopokea hivi leo? Nasema tena pokea. Nasema tena pokea. Halafu piga makofi ya shangwe. Hayayayayayayaya. Nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie lazima nijipate. Kwenye biashara lazima ujipate. Kuwa mama lazima ujipate. Kwenye organization lazima ujipate. Kwenye siasa lazima ujipate. Kwenye uimbaji ninyi lazima mjipate. Kwenye huduma wachungaji lazima mjipate. Huyu mchungaji, mchungaji Munisi, sasa hivi yani amejipata, ana upako ajabu. Juzi alikuwa anapita hapa, hata mimi sina upako wake. Yani alikuwa anapita mbali tu, ninamuona nikiwa hapa anapita pembeni kule, pepo lililipuka kama mita 20. Hey, nikaja nikamwambia Munisi, hebu nishike hata vazi lako kidogo, maana yake sio kitu cha kawaida hiki. Kama unapita mahali pepo linapulipuka kilomita, linapulipuka mita 20 za mraba, nataka nikuambie lazima ujipate tena, lazima ujipate tena. Wako wapi watu wanaosema lazima nijipate? Kama ni mwanasoka lazima ujipate. Kama ni msanii lazima ujipate. Kama ni mwimbaji lazima ujipate. Kama ni mhubiri lazima ujipate. Kama ni mchungaji lazima ujipate. Wako wapi watu wanaosema lazima nijipate hapa? Sintakufa paka nimejipata. My. Usiogope juu ya mistake. Usiogope juu ya makosa uliofanya. Na wadharao wale wote wenye historia yako. Waangalie kama kebichi na nyanya mbovu. Nimekuruhusu kwa mara ya kwanza, dharao wale walio na historia yako mbaya. Haujawa na historia mbaya kuliko Yefta. Haujawa na historia mbaya kuliko Rahabu kahaba. Haujawa na historia mbaya kuliko Sauli aliyekuwa muuaji. Haujawa na historia mbaya kuliko Petro aliyemkana Yesu mara tatu. You look better and nice. Wako wapi watu wanaosema ni muhimu kujipata? Wafanya biashara wanaosema lazima tujipate. Lazima tujipate. Lazima tujipate. Wako wapi wakurugenzi hapa wanaosema najitafuta? Lazima nijipate. Kwenye kampuni yangu lazima nijipate. Kwenye maisha yangu lazima nijipate. Kwenye mipango yangu lazima nijipate. Alafu wangeshangilia kwa shangwe. Inua mikono yako juu. Hallelujah. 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 Nina marafiki zangu mapadri wa kanisa la Roman Catholic wa Brazil. Wananiambia, mchungaji, tunataka kujenga center Tanzania. Mahali ambako watu watakuja walazwe wa wiki, wa mwezi, wa siku 40, wa miezi mitatu, somewhere else. It is like a prayer park. It is like a dream center. Mahali ambako watu watafika kufanya meditation. Mahali ambako patakuwa na tafakari, mtu ajitambue yeye ni nani. Tanzania. Are you ready, pastor? Can you help us? Nikamwambia, yes, I'm ready and I can help you. Naweza kuwasaidia. Na tumeanza kujenga hiyo center na mapadri wa Brazil. Itakuwa ya kwanza duniani na ya kwanza Afrika. Na najua ya kwamba Mungu ameichagua Tanzania. Wako wapi watu ambao wanasema Jehova ameichagua Tanzania? Wako wapi washindi hapa ambao wanasema Jehova ameichagua Tanzania? Jehova ameichagua. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Pigie Jehova vigelegele. Hallelujah. Nikauliza wale mapadri wa Brazil, tutaihitaji? Akasema, you can, unaweza kuita dream center. Unaweza kuita thinking center. Unaweza kuita prayer park.
anza kuita vision area, sijui kitu gani, majina mengi tu. Kanaambia lakini tuanze. Na sasa unajua na mimi ni mtu wa kutafakari. Tafuta ardhi. Kaambia naweza kutafuta ardhi. Kwa mapadri wako kazini. Mababa paroko tuko kazini. Mababa paroko tuko kazini. Na ikifika wakati, my God, my Lord, nataka ni kuambie, watu watapata vision zao. Wale ambao wamejeruhiwa watakuja kwenye dream center. Wale ambao wamevunjika moyo watakuja kwenye dream center. Wale wanaojitafuta watakwenda kwenye dream center. Wale ambao wamefika mahali wamekutana na ukomo watakwenda kwenye dream center. Lazima Rahabu azae wafalme. Lazima lazima Rahabu ageuke mama wa wafalme. Kahaba azae wafalme. Mwana wa kahaba awe mfalme. Muuaji awe baba wa kanisa. My God, my Lord, my. I can see the spiritual changes. I can see the financial changes. I can see the economic changes. My. Pigie Jehovah. Wako wapi watu wanaosema lazima nijitafute, lazima nijitafute? Inuka kwa miguu yako, piga makofi. The power of I am, the power of I am, the power, the power, the power. Lazima ujue who are you, who are you? The power of I am. My time is over. Mahubiri hayajaisha, muda ndio umeisha. Na nataka kuomba na watu wachache hapa wanaosema, mchungaji, I know who I am. Na nataka Mungu anibadilishe. Na wengine wana majuto ya mambo waliofanya na makosa waliofanya siku za nyuma. Kila ukikaa, hata mpaka mke wako anakuambia, "Eh, nilijua tu. Nilijua tu. Uliniachaga, nilifanya hivi." Anakuimbia kama pambio la kuabudu. Kila saa. Watu wa nyumbani kwako kila saa nikukukumbusha tu. Wewe ulianzaga na bangi, tulikupeleka shule, ukaenda kubeba mimba, tulikupeleka shule, ukaenda kuanza hiki, tulifanya hivi. Every condemnation lazima stop, no matter the mistake you did before. Bila kujali makosa uliofanya kabla. Kila kitu kinachosema mabaya kwenye maisha yako lazima kinyamaze kimya. Na ukitoka hapa uanze kwenda kujitafuta, na utajipata kwa jina la Yesu, na utawatia adabu waliokudharaa. Jesus, we are going to pray for you. Nataka tuombe kwa ajili yako ulioko hapa, unatusikia kwa njia ya radio, kwa njia ya TV online, pamoja na television, TV, Upendo TV, inua mkono wako juu. Nataka tuombe kwa ajili yako. Jesus, rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, umesema na moyo wangu. Nimetiwa moyo na neno lako. Ikiwa ulimbadilisha Rahabu kahaba, akazaa wafalme, ukambadilisha mwana wa kahaba akawa mfalme, ukambadilisha Simeon Petro akawa kuhani, akawa askofu wa kwanza na mkuu wa kwanza wa kanisa. Ikiwa ulimbadilisha Sauli muuaji akawa Paulo. Ikiwa watu walijitafuta wakajipata. Yakobo kwenye nyumba ya Laban alipojitafuta akajipata. Yusufu kule Misri akajipata. Baba, ninasimama leo, ninaweka nadhiri mbele za uso wako ya kuwa tangu leo ninajitenga kwa kitambo, ninaenda kujitafuta paka nitakapojipata kwa damu ya Yesu. Kabla sijatafutwa, acha nikajitafute kwa damu ya Yesu. Weka nguvu ya ndani, nguvu ya ndani. Ninaungama dhambi yangu na kutubu hivi leo. Yamkini nimekutenda dhambi. Baba unirehemu. Yehova unihurumie.
Asante maana tangu sasa dhambi yangu ya kale na uovu wa zamani hautakumbukwa tena. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo e Bwana ulivyonitenga na dhambi yangu. Kwa damu ya Yesu, kila hatia, kila hukumu, kila laana ya dhambi, achia maisha yangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kata mashitaka ya shetani, funja kila nira na vifungo, manguvu ya giza, magonjwa ya kila namna. Hebu inua sauti yako, omba, omba, wala usinyamaze. Omba, omba, usinyamaze. Omba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya jioni ya leo. Uimidiwe kwa ajili ya watoto wako ambao wanaweka nadhiri ya kwenda kujitafuta, e Bwana. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kiwango cha kuaminiwa, hutawaacha watoto wako, hutawapungukia, e Bwana. Hutawapa neema. Damu ya Yesu Kristo ikaonekane kwenye maisha yao, uwashike na mkono wako ulio hodari. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Sante kwa sababu unaishi, sante kwa sababu unamiliki, sante kwa sababu unatawala. Geuza maisha ya watu wako, geuza mitazamo yao, geuza nia yao. Kila uhalali wa dhambi na makosa waliofanya yaliyokuwa na watesa, tunavunja hiyo nguvu ya dhambi kwa damu ya Yesu. Hiyo laana tunaivunja kwa damu ya Yesu. Bwana, wabariki watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila ile laana, kila ile ya mateso, kila ile ya shida, achia maisha yao. Laana za maneno, laana za kutamkiwa, laana za kupandikizwa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunavunja kabisa kamba zote, vifungo vyote, minyororo yote. Achia, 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 achia. Kila roho ya mashtaka iliyoshika maisha yako, hawa washtaki waliosimama mbele yako, tunaangua saa hii kwa jina la Yesu. Saa imefika, achia maisha yao, achia mioyo yao, achia nafsi zao. Kila nafsi iliyokamatwa mahali popote ilikoshikiliwa, tunaitoa huko kwenye hayo mashimo, lazima iachiwe. Kwenye hizo barabara, lazima iachiwe. Kila mali ilikowekwa kwenye hizo njia panda, lazima iachiwe. Kwenye hizo bahari, lazima iachiwe. Kwenye hiyo mito, lazima iachiwe. Hawatesi waliosimama kwenye maisha yao, lazima waachie. Hawatesi, hamaachia, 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 hamaachia. Watesi ulioshika hiyo afya yake, achia sahi. Hiyo roho ya kurudi nyuma, roho ya kukata tamaa, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Hawa vizio waliokaa mlangoni, tunawapiga, tunawang'oa. Toka, achia, toka, achia, achia, achia. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mafuatilio ya kwenye familia ya ukoo, tangu kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha nne, upande wa baba, upande wa mama, lazima yaachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, achia, achia. Mizimu ya aina zote, mapepo yote, kwa majina yenu, saa imefika. Popote mlipo, toka, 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 toka. Achia, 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 achia. Ni saa ya Bwana, achia, ni saa ya Bwana, achia. Kila ulikoshika, toka, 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 toka. Achia kwa damu ya Yesu hiyo historia mbaya iliyotesa maisha yako, hiyo roho ya hukumu inayokutesa, inayokuvuta nyuma. Saa imefika, lazima iachie, lazima iachie, lazima iachie, lazima iachie, lazima iachie, lazima iachie. Hiyo roho ya familia inayokufuatilia kwa damu
damu ya Yesu. Saa imefika, lazima yashie iwe ni kwenye eneo la kazi, lazima yashie iwe ni kwenye biashara yako, lazima yashie iwe ni kwenye ndoa yako, lazima yashie iwe ni kwa watu wako. Saa imefika, ashia huo ufahamu wako ulioshikiliwa ili usiendelee, ili ushindwe kujitambua. Ashia hiyo roho ya utiawe ya utasa, iachie sahi, iachie sahi kila aina ya upande ulioshika katika ufahamu wako. Uachie huo uzito unakuzuia kusogea, uachie jioni ya leo. Achia hizo hatua zako ambazo zimeshikwa, sahi ziachiliwe. Huo utayari wako uliokamatwa, saa imefika, ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuachiliwa. Hayo mashimo waliokuwekea, saa imefika, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Hizo ngome walizokujengea tunazipasua, hayo malango tunayapasua, toka ndani yake, toka ndani yake. Ni saa ya kutoka, haya mashimo, haya makaburi, haya majeneza, hizo sanda, saa imefika, lazima zipasuke, lazima zipasuke. Saa imefika, ashia sahi, ni sahi, sasa nyingine, ashia sahi. Hawali tu waliotumwa, hata wanaokuvidia nchani, popote walipokaa, saa imefika, lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie. Hiyo damu ya Yesu ipite sahihi, ikusaidie, ikutoe. Hiyo damu ya Yesu ikuvushe. Jioni ya leo ni saa ya kutoka, ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya ushindi, ni saa ya ukombozi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya ukombozi, ni saa ya kuachiliwa. Toka kila ulikokwama, toka kila ulikoshikiliwa, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Hiyo nafsi yako ilikokamatiwa, iachiwe sahi. Hiyo akili yako popote ilipokwama, iachiwe sahi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mkono wa Bwana upite jioni ya leo. Uchawi wa kila namna tunaupiga, lazima uachie. Uganga wa kila namna, lazima uachie kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya mateso iliyokutesa, isikutese tena kwa damu ya Yesu. Pokea uzima, pokea ushindi, pokea kufunguliwa, pokea uzima kwa damu ya Yesu. Baba, asante kwa jinsi ulivyotenda jioni ya leo. Asante maana umeondoa kila hukumu iliyokuwa inawatesa watoto wako. Asante maana umewapa kujipata, e Bwana. Nimeona vizazi vya kifalme ndani yao. Wabariki watoto wako, mfalme wa amani. Ninawaombea wote kwa majina yao, uwabariki katika ibada hii. Damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Mwokozi wa ulimwengu, tunapoondoka kwenda nyumbani, tunaomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto. Hivyo utubariki kuingia na kutoka kwetu. Baba, tunakusihi na kukuomba utubariki sisi na dhabihu na sadaka zetu. Hivyo tunapokutolea dhabihu na sadaka zetu, tuone mkono wako. Tubarikie Mungu Mwenyezi kuingia na kutoka kwetu sasa na hata milele. Wote tuseme amen. Oh my God. Pokea baraka wa Bwana. Ninyi nyote mnaomtegemea mchungaji Prosper, tafadhali tatuongoza wachungaji kutoa baraka. Napokea baraka mikono ya wachungaji hawa inapoinuka juu yako. Tangu sasa ujitafute na ujipate. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazia nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa katika maisha yako. Kila jambo unaloweka mikono yako kulifanya likafanikiwe na kubarikiwa na Bwana Yesu. Kila mlango uliofungwa mbele yako ukawe wazi. Bwana akupe neema ya kujipambanua na kujipata. Baraka hii ninakutakia katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na Bwana akubariki. Amen, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu akubariki sana.
enenda ukajitafute na ukajipate na ukatafutwe. Ninaomba uchukue dhabihu na sadaka yako nzuri. Chukua sadaka unayoinenea jioni ya leo unayosema ni sadaka yangu ya kujitafuta. Mungu nitie nguvu katika kujitafuta ukajipate. Mungu akupe neema ukajipate kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana mama. Chukua dhabihu na sadaka yako nzuri jioni ya leo. Wale walioko mbali, walioko karibu, hakikisha umetoa sadaka yako kabla hujaondoka kwenye ibada hii. Chukua sadaka yako, inenee, omba, achilia nguvu ya Mungu. Hebu njoo hapa bro. Njoo. Piga magoti hapa, nataka kuomba kwa ajili yako. Ninaomba hakikisha umetoa sadaka. Pale ulipo hakikisha umetoa sadaka. Chukua sadaka yako, inenee. Ombea na watoto wako wawe na nguvu ya kujitafuta hata kule shuleni. Hebu toa sadaka yako nzuri jioni ya leo. Praise team. Nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimenyeshewa na mvua.